Karibu, ikiwa ni Januari 8, siku ya kujadili na kuzungumza kuhusiana na uzito wa afya pamoja na muonekano. Hii ikienda sambamba pia na mwezi Januari ukiwa unaambatana na malengo hasa ya watu mbalimbali katika kuweka afya zao vyema, kama ni kupungua, kama ni kuongezeka, kufanya mazoezi, kuwa na mwili ambao unakuwa na nguvu imara. Yote hayo tutajadili hapa, lakini tutafahamu pia njia sahihi ya kufanya hivyo, si tu kupitia mazoezi bali hata kupitia vyakula ambavyo tunakula. Na katika kujadili hapa tumewalika Ome Fitness ambaye ni mtaalamu wa masuala ya mazoezi tiba pamoja na chakula, kwa sababu mazoezi yanaenda pia sambamba na kile ambacho unakula. Unaweza ukafanya mazoezi sana lakini kile ambacho unakula kikakurudisha pale ambapo ulipokuwa na kikakusaliti. Karibu sana Ome. Bro, karibu sana bana. Asante sana kaka. Leo tutajifunza mengi sana. Sana. Nataka kidogo nianze piga tizi kidogo. Kuchonga mwili. Kutengeneza mwili, jambo la msingi sana. Sora? Safi kabisa. Shukrani sana. Hai, tutaungana pia na mtaalamu wa kuboresha muonekano kiafya kupitia mtandaoni, Nasra Nassor, pale ambapo atakuwa tayari, lakini tutaanzia hapa na kufahamu kuhusiana na siku hii. Na Ome, kwanza mtu ambaye ana uhitaji ama mwili ambao unakuwa una uhitaji wa kufanya mazoezi, ni kila mtu ama kuna viashiria ambavyo vinapaswa kuwepo? Kila mtu anatakiwa kufanya mazoezi, kwa sababu wengi tumekuwa na hii mtazamo wa mtu akishakuwa mnene sana ndio kufanya mazoezi, mtu akiwa mwembamba sana hapana, mimi sihitaji mazoezi. Wote tunahitaji kufanya mazoezi kwa sababu mbona hapo kwenye mwembamba ambao umeniangalia mimi nafanya sana mazoezi. Sasa uliza mazoezi gani? Mazoezi gani? Mazoezi gani? Push up sana. So wengi wanazania mpaka ukishakuwa mnene sana au ukishaanza kuwa mgonjwa, wengi wanapata recommendation ya daktari kwamba fanya mazoezi ndio anza kufanya mazoezi, lakini muda sahihi wa kufanya mazoezi ni sasa hivi, wakati ukiwa na afya yako, ili kuweza kujikinga usifikie unene, kujikinga usifikie kwenye situation ya daktari akwambia anza kufanya mazoezi ili kurudisha tena afya yako. So kila mtu anatakiwa kufanya mazoezi, iwe mtoto, mtu mzima, mzee, kwa yote ambaye anaweza kuinuka siku kufanya shughuli zake kila siku, basi lazima kufanya mazoezi. Na hapa katika utangulizi niligusia kuhusiana na vyakula pamoja na mazoezi. Vina uhusiano gani wa moja kwa moja? Vina uhusiano moja kwa moja kwa sababu unakuwa na chakula. Hii mwili wetu tu sio tu ni sehemu tu nyumba. Hapana, huwa unasapotiwa na nutrients, vitamins, madini, na hivyo vyote vinatoka kwenye chakula. Sasa kaka, ndio kuna wengine wanasema kwamba sasa sijui nisemeje, yani unasema kwamba mwili unatokana na kitu mtu anachokula. Ndio. Kuna mtu yani sio kwamba anakula sana lakini mwili wake unakuwa mkubwa tu. Ndio. Lakini kuna mtu mwingine yeye hata ale nini, mwili wake unakuwa vile vile. Sasa hapa kuna vitu viwili. Kwa mtu wa kwanza ambaye anakula sana, ambaye anakula kidogo, ile mwili wake unakuwa mkubwa. Kwanza amekula nini? Hata kula kitu kidogo lakini kaki na sukari nyingi, timisi mwili wako utakuwa mkubwa. Kwa sababu sukari ina tabia kumnenepesha mtu. Na kitu kingine umesema kwa watu ambao ni wembamba, ambao wanakula, watu wanene pia ambao ni watu ambao wanakula kidogo alafu wananenepa sana, sometimes wanakuwa na slow metabolism, na inasababishwa na kutofanya mazoezi pia. Yaani kama unafanya haufanyi mazoezi, unakuwa uwezo wako wa kumeng'enya kile chakula na kutumia kama unakuwa ni mdogo. Kwa wale ambao wana wembamba wanakula lakini wanenepi, kuna kitu kinaitwa inflamed gut, kwamba tumbo lako linakuwa limeharibika, huwezi kuabsorb nutrients ambazo zinatokana na kile chakula. Kwa hiyo unatakiwa kwanza urekebishe tumbo lako kupitia uondoe inflammation tumboni, then ndio uje kuanza kula chakula na tumbo lako liweze kuabsorb, kwa sababu kama nilivyosema unakuwa na chakula. So kama tumbo lako liweze kufyonza vile vyakula ambavyo unakula, hauwezi kunenepa. Lakini pia kwenye mazoezi kuna ambao wamefanya mazoezi wakitamani kupungua, wakajikuta wanaongeza appetite zaidi, na hivyo wakajikuta wana mili na kuwa mikubwa zaidi. Na hicho kitu kipo. Na kila mazoezi unatakiwa kujua kwenye stage gani unatakiwa kufanya mazoezi yapi. Kama utaenda gym na utaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua vyuma vizito ambacho sio kitu kibaya, elewa tu appetite yako itaongezeka.
lakini lazima ujifunze kumanage hichi kitu, kwa sababu ukifuata kile kitu ambacho unakitaka itakuwa ni ngumu sana. Nidhamu kwenye swala kupungua, nidhamu kwenye swala kujenga mwili na kurudisha afya ni jambo la msingi sana. Yeah. Chakula sio chakula chote mimi napenda kula. Lakini natakiwa tu kula kwa sababu kina umuhimu. Kwa mfano parachichi, sio mpenzi wa parachichi. Lakini uweze kukosa kwenye chakula changu kuna nimekosa parachichi kwa sababu umuhimu wa parachichi. Same kama yani unakula sio kwamba unapenda, lakini unakula kwa ajili ya nourishment, kwa ajili ya mwili wangu, sio mimi. Nikitaka kula ninachokitaka hapa ndakula chips kila siku. Na unaipenda, unaenjoy ukila. Ni kitu ambacho unaenjoy. Yani ukishakula unajisikia vizuri. Sasa hiyo ni ndio uepushe sana kwenye kama unataka kufikia malengo. So kwa wale ambao wanaenda gym wanapata njaa sana, kuna njia za kusuppress njaa, kuipunguza njaa na kuja kuelezea, lakini utakiwa kuifuata kila njia inayokuambia. Sababu njaa sio kitu kibaya. Umesikia hiyo, njaa sio kitu kibaya. Lakini inategemea kile ambacho unakula. Na zaidi katika mpangilio huo wa vyakula watu pia hutofautiana. Mfano kama alivyosema, kuna wengine wanataka kupungua, wengine wanataka kuongezeka. Ni lishe ya namna gani ambayo unashauri katika makundi hayo tofauti, mfano kwa nyakati za asubuhi, mchana na hata jioni? Okay, so kwa watu wote ambao wataka kuongezeka na kupungua, na nataka niweke kitu kimoja sawa. Wengi wanaamini kutaka kupungua na kuongezeka unahitaji mbinu mbili tofauti. Hapana, unahitaji kitu kimoja. Huyu ni mbinu ile ile. Mbinu ile ile. Huyu anataka kuongezeka, anataka kuongezeka kama nilivyosema, anakuwa na inflamed gut. Kwa asubuhi hataki kula ili auache tumbo lake lianze kujirekebisha. Tumbo lako, mwili wako unaweza kujirekebisha wenyewe kama utaupatia muda wa kupumzika. Na ukitoka hapo anze kula vyakula vizuri. Yaani kupumzika kula au kupumzika kula? Kupumzika kula. Kama tumbo lako unataka lifanye kazi vizuri, lisiwe na kufanya kazi ya digestion muda wote, unataka ku relax. Sasa wengi wanachokosea ambao wanasema labda ni wembamba na wanakula wanenepi, wakitoka wanaenda kula vyakula gani? Kwa kama utaenda kula kama ugali, ndo mazingira yetu ya kawaida, wali, chipsi, pizza, burger, mazingira yetu hapo, huwezi kuongezeka kwa sababu vile vyakula vina nutrients za kutosha. Kwa mtu anataka kupungua vile asubuhi atakiwa kula ili kuacha tumbo lako upate muda wa kufanya digestion ya mafuta ambayo umekuwa nayo. Na unataka kula vyakula gani? Vyakula vyenye protein. Like nyama, mayai, samaki, dagaa. Hautakiwi kula hiyo. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kula ili uweze kunourish mwili wako. Ili uweze kuongezeka au uweze kupungua. Yaani wote tupo kwenye same boat, lakini tunaamini tunahitaji safari tofauti. Hapana. Huwa ni safari moja. Lakini sasa tunajua tuna makundi mbalimbali ya vyakula ambayo kuna ambayo yanaongeza mwili na kuna ambayo yanajenga mwili, nyingine yanaweka mwili joto, na mwingine yanaongeza nguvu. Kwa mfano speaking of vitamin. Vitamin tunaamini kwamba zinakupa nguvu. Ukizungumzia protein zinajenga mwili, si ndio? Ukizungumzia carbohydrates zinakupa nguvu. Hizo ni kama mtu akiwa sana carbohydrates ananenepa sana kwa sababu so chakula vya carbohydrate tunasema mtu akiwa sana vinanenepa kwa sababu ni vyakula ambavyo vinatoa nishati nyingi. Sasa kwenye mazingira yetu ya kazi ya siku hizi hatufanyi hizo kazi nyingi. Babu zetu walilima, walikuwa hawakuwa na bolt, hawakuwa na boda, hawakuwa na usafiri au kujua lifti, walitembea, walikimbia, walipanda ngazi. Lakini siku hizi tunakula vyakula vya wanga, maybe kuliko kama wao tulivyokuwa nakula. Lakini siku hizi maisha yetu yamekuwa very comfortable. Yaani maisha yetu siku hizi ni mepesi sana. Wakati huo tunakula wali, ugali vile. Mtu anakaa asubuhi, amekaa hapa mpaka saa 8, katoka hapo nyumbani, kachukua gari yake, kaenda nyumbani tena, kachukua tena juisi, sijui maziwa kidogo, amekunywa, anasubiria jioni hapo. Anafanya kazi zake kwenye kompyuta, usiku tena anakula, analala, same routine. Kesho asubuhi kwenye gari, ofisini tena masaa 8. Vile. Sasa kwa namna hiyo kama utaendelea kula vyakula sana vya wanga utaongezeka tu. Kwa hiyo tunasema hii balance inahitajika kote, lakini wote tupo kwenye boti moja. Yaani wote lazima tule vyakula sahihi, wote lazima tufanye mazoezi, wote lazima tujipe mwili, tumbo muda wa kupumzika. Sasa kwa mantiki hiyo, kwa mfano kama wewe hapo, unajua ngoja tukutumie kama modo. Ndio. Kwa sababu inawezekana labda kuna mtu anatamani kuwa na muonekano kama wako labda, kwa mfano. Wewe ratiba yako ya kula, asubuhi unakula nini, mchana unakula nini, jioni unakula nini? Okay, mimi asubuhi sili. Huwa huli kabisa asubuhi. Huwa naanza kula saa 5, hata simshauri mtu aanze kula asubuhi.
chakula asubuhi kama mtu anataka kuongezeka, kuamini kuongeza uzito haiwezekani. Kwa sababu kama nilivyosema, unahitaji hiyo gap ya kuacha tumbo lako lifanye kazi. Na kama unataka kupungua, basi ni ngumu pia kupungua. Kwa hiyo asubuhi sili, mchana kwa hiyo siku unakula mara moja au mara mbili. Na sababu nyingine, ratiba yangu nyingine, unakunywa chumvi asubuhi. Hapa unaweza kukaa mpaka saa 2 saa 3 kichwa kimeanza kuchanganyikiwa hivi, pata njaa, kwa unakunywa maji ya chumvi, kwa sababu chumvi inasaidia mwili wako jinsi au kuperform. Na mwili kuperform peke yake, zina perform ni organs, moyo, mapafu, misuli ya figo. Sio mimi naifanya kazi, ni hizo organs. So nazipa chumvi, zinakuwa na nguvu kidogo. Ratiba yangu nyingine, hiyo utaalamu wa kutumia chumvi umeupata wapi? Hii ni muda ipo. Ni chumvi ni electrolyte. Mwili wetu unahitaji electrolyte balance. Madini. Madini, potassium, sodium and magnesium. So hii inahitajika balance, na tumeisahau tu kwa sababu siku tunakula sana sukari. Lakini unawaka gani kwamba ni hiyo chumvi ya mezani? Kwa sababu na yenyewe pia watu nahimizwa kama ukichukua kiasi kingi inakuwa na madhara. Okay. So kwanza huwezi kula chumvi kwa kiasi kingi. Huwezi. Kama uamini, basi chukua kijiko cha sukari hapa, kula, afu chukua chumvi utatema. Wengi wanashindwa kumaliza chakula chenye chumvi kwa sababu chumvi inaweza kujimoderate yenyewe. Yaani huwezi kuovereat chumvi. Kwa hiyo chumvi unakula kila siku, maji chumvi kila siku. Na chumvi kizidi mwilini, kuna njia nyingi za kutoka. Tatizo njia haja ndogo, haja kubwa, jasho. Kuna njia nyingi za kutoa chumvi, lakini hatuna njia za kutoa sukari. Baadhi yetu tunakula sana sukari kuliko tunavyokula chumvi. So nikila chumvi, mimi nikijisikia vibaya hapa, najua tu figo zangu zinafanya kazi vizuri, itaenda tu kutoka. Na chumvi ambayo itahitajika kiwango mwenye kitabaki. Na unakunywa na maji ya kutosha. Na uzuri, huwezi kunywa, uzuri unywe maji na chumvi, kwa sababu hauwezi kuabsorb, seli zako haziwezi kufyonza ile maji kama bila sodium, bila hayo madini ambayo tumezungumzia hapo. So utajikuta tu umekunywa maji lita 2 lita 3 zote umeenda kuzitoa chooni. Kwa nini nakunywa maji naenda sana chooni? Ni kwa sababu unywe maji bila chumvi. Yale maji yanapita tu, yanapita. Seli zako haziwezi kuaccess yale maji bila madini. Kwa lazima uaje some chumvi. Okay. Sio kwenye maji yote, la asubuhi unapokunywa unakunywa kidogo. Sasa hiyo ni asubuhi, ndugu yangu. Maana asubuhi wewe unakwenda kukutana na chakula saa 5 au saa 6. Saa 5, saa 6, saa 7. Huo ndio mlo wangu wa kwanza. Saa 5, saa 6 au saa 7. Ambayo inakuwa kama mchana sasa. Cha mchana. Na usijisikie vibaya kukosa chakula cha asubuhi. Ukiangalia asubuhi tuna option nyingi zaidi ya ngano na sukari. Hicho ni kitu kibaya kwa mtu anataka kupungua au anataka kuongezeka. Hamna option nyingi sana. Ni either ngano au sukari. Ni hivyo. Tutakula mandazi na chai. Chapati na maziwa, keki na nini. So hizo ni wanga ambazo unaweza kusumia hapo mchana. Unajua ukishamka asubuhi kuna hormones zinakuwa zimekuwa released, like cortisol, glucagon, growth hormone and adrenaline. Hizo zote zinakusaidia kupa nguvu asubuhi. Lakini akili yetu tumetufundisha kwa kushamka asubuhi lazima ule, lazima. Ni kwa sababu yale mazoea ya mwili kwamba lazima. Nakumbuka hata wakati fulani Profesa Janabi aliwahi kusema kwamba yani asubuhi sio lazima kula. Sio lazima kwa sababu hizo hormone zipo. Kila mtu anazo. Lakini wewe ambaye unaenda shamba asubuhi kula, ndugu yangu. Nani ujue shambani zamani kidogo nimeenda shambani. Tulikuwa tunakula mchana. Tulikuwa saa 11 tukienda alfajiri. Unaenda shambani bila chochote? Tuna maji. Tunarudi kwanza kula saa 7. Na uhakika na hilo. Nakumbuka kabisa. Nimesoma Makambako mimi. Kwa hiyo hii ratiba unatupa hata mtu anayechimba madini kule migodini anaweza kaitumia. Anaweza kutumia, lakini ndio swala la mindset. Wengi jenishiti na mimi kula asubuhi lazima upate nguvu. Lakini vipi kwa wale ambao unakuta wana changamoto za kiafya ambayo asipokula atapata shida? Sasa hao ndio tabidi lazima awasiliane na daktari. Au wajawazito kwa mfano? Wajawazito hawahitaji. Hawahitaji chakula asubuhi. Kaka. Ndio nasema lazima ongea na mtaalamu. Maybe kama una issue una changamoto ya kiafya. Watu wako wawili kaka, unajua. Mtoto ali chakula. Mtoto ana tumbo. Ni swala la mindset. Mtoto anakula chakula kinatoka kwenye damu ya mama. Sasa kama unakula watoto wawili, mtoto ana tumbo la wapi? Inakuwa ni changamoto. Yaani kwamba maana yake ni kwamba yani ile functioning ya mwili ambazo zinakuwa inaongezeka kwa sababu madam amezungumzia kitu kizuri sana cha nutrient. Wanamama wengi wanaopata mimba wana craving vitu ambavyo havina nutrient. Anataka chipsi, anataka keki, anataka soda, anataka hiki, anataka pizza. Kuna vyakula fulani ambavyo wanavitaka. Ile usikie mama mjamzito anataka mayai.
Sasa kule vyakula vyote vitaka vyote vina nutrient, kinampelekea overeat, kwa sababu usipokula nutrient mwili wako unatuma njaa, unatuma signal ya njaa. Ndio maana kina mama wengi wajawazito wakijifungua wanakuwa na uzito mkubwa, kwa sababu wanakula vyakula ambavyo vitoi nutrients, kwa sababu huwa craving zao sio mayai, sio kabichi. Kwa hiyo hata kisha kula chips sahani 2 atajisikia na njaa. Kwa sababu gani? Sio yeye anataka kile chakula, ni cells zinataka kile chakula, so inatuma signal kwa tuna njaa, so anakula tena. Unakuta tena hajala tena nutrients zinazohitajika. Kwa kama pale ambapo wanapata cravings, inashauriwa atafute vyakula sahihi vya kula. So mwili utaridhika, utapata nutrients za kutosha, ataacha kusikia njaa ovyo. Mchana tunakula nini sasa? So mchana hiyo napita, kwa sababu kishakula saa 5 sasa mpaka saa 7, chakula changu cha mwisho huwa kinakuwa saa 11, saa 12 au saa 1. Ngoja kwanza kaka. Hii mchana wamesema unakula nini? Mchana so mchana mara nyingi nakula labda mayai 8. Mayai 8. Mayai 8 ya kuchemsha. Kitu kama mayai parachichi, kitu ambacho kukosa. Kitu ambacho mayai 8 siku moja. Kwa siku moja. Kwa mwili huu. Sio mimi, ni mwili wangu unahitaji. So mayai 8 chakula changu sana. Mayai 8, parachichi sikose, vitu vile sio kuvikosa. Aidha hapa nikachukua gimbi au kiazi kitamu kimoja au ndizi au boga. Au venyewe 8. Unakuta no. Hiyo sasa huwa wanga naweka kwa kiwango kidogo sana. Kwa sababu kila wanga nyingi sana unakuwa sasa. Wewe kwa nini unakula mayai 8 kaka? Nahitaji protein kwa ajili ya misuli. Unajua ukishafika miaka 30. Lakini protein haipatikani kwenye mayai peke yake. Kuna vyakula that is cheap protein, and mayai ni superfood. Na hayo mayai unakula mayai gani? Ya kienyeji. Ya kienyeji. Unataka una access ya kuyapata maki Dar es Salaam hapa kuyatafuta changamoto. Lazima kidogo. Ila wewe umeshajihakikisha kwamba una access ya kuyapata mayai. Kuna watu ambao wanaagiza. Ni muhimu sana kwa baadhi za sahani zako bila shaka. Kondo hivi kama hivi. Huu ndo mlo wako wa jioni au wa mchana? So unakuta huu ni wa mchana. Na huu ni chakula cha mwanafunzi wangu mmoja alinitumia. Mimi chakula changu hakina mayai madogo vile. Lazima mayai yako. Ukiona sahani yenye mayai nyingi ujue hii inamhusu Ommy Fitness. Lakini yale ni maini au ni nyama? Ile ni maini, yale ni maini. Na ile ni supu. Ile ni supu yenye mafuta. Lakini mayai, maini si ndio zote zenye protein. Mwili wako unahitaji protein ya kutosha. Kama nilikuwa nataka kuzungumzia kitu kimoja, tunapoteza siku hizi misuli, sio kwa sababu tu tufanye mazoezi. Kwa sababu naona kuna protein ngapi unajua? Maharage, maini, mayai. Hizo ni proteins. Sasa ngoja kwanza. Kwa nini mtu asije kula mayai? Hiyo ni protein. Tayari ameshakula kundi moja la chakula. Akala okay fine, kuna parachichi ambayo ni vitamin na ina vitu gani vingine. Alafu mboga za majani ni sawa. Fiber, yes. Alafu akatafuta vitu ambavyo vyakula ambavyo vina madini kama sema dagaa au something. Okay. So pale kwenye mayai ina madini mengi, vitamin A, kuna vitamin A, vitamin D, vitamin K. Kuna vitamin B, kuna folate. Kwenye mboga mboga kuna lot of vitamins. Zile mboga mboga. Kwenye unazungumzia maharage ni wanga. Sio protein. Maharage ni protein bwana. Maharage ni wanga. Poa, tunachanganya tena utaona. Kweli. Ni kitu ambacho tunataka tukianleni. 70% ya maharage ni wanga, sio protein. Lakini maharage tunaweka kwenye kundi la proteins. Huwa imewekwa kwenye kundi la protein. Ile kitaalamu kabisa nakumbuka mimi unajua mimi nilifundishwa hivyo pia. Sikusoma. Kuna wengine wanaziweka kote kwamba ni source ya protein pamoja na carbohydrates. Na wengi ni jamii za Kihindi, wale ambao wali nyama wanatumia maharage kama protein. Lakini kwa sisi ambao una opportunity ya kula nyama, mayai ni wanga zile. Ina quantity nyingi za wanga kuliko protein. Okay, basi tuseme ina vyote. Ina vyote. Ndio, So mimi wanaitumu kama nani? Na mwili wako unahitaji sana protein kuliko kitu kingine chochote. Sasa macronutrients zote. Macronutrients vile vyakula unavyohitaji kwa kiasi kikubwa. Sisi tumeelekezwa kama vyakula vyenye mafuta, protein na wanga. So mimi nakula sana protein kwa sababu ya kutunza hii misuli. Ukishafika miaka 30 hii misuli inaanza kupungua na ndio hapo magonjwa yanapoanza kuja. Watu wengi wanaanza kuzeeka chini. Sio kwa sababu umri umeenda, kwa sababu wana misuli. Na hii misuli haitunzi kwa mazoezi pekee yake, inatunzwa kwa kiwango kingi cha protein. Okay. So ndio ule protein yani sana sasa hivi. Kwa sababu nimeona watu ambao wanakwama. Yani mtu kuchoma sindano hawezi kusurvive ya protein milioni.
kwa sababu tu hajala protein za kutosha alivyokuwa. Sure. So unahitaji kuweza kuprotein kwa wingi kwa sasa hivi kama unaweza. Okay. Tumkaribishe sasa Nasra Nassor ambaye ni mtaalamu wa kuboresha muonekano kiafya na amekuwa pia akifanya mazoezi na kuhimiza pia katika masuala hili. Habari za hapo Nasra, na karibu sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Kwa majina naitwa Nasra Nassor. Nimejikita sana kwenye professional yangu, hasa ninajihusisha na masuala ya graphics design, lakini pia katika harakati za kujitafuta nimekuwa nikiingia kwenye tasnia ya urembo kwa ujumla. Nikizungumzia urembo na maanisha masuala ya kwanza afya na urembo wa mwanamke kwa kujitambua pamoja pia na kujithamini. Na kwenye swala la pili nimeweza kuingia kwenye tasnia ya urembo kwenye upande wa afya ya ngozi. Hii ni ikijumuisha pamoja na kujitunza. Kwa ufupi kabisa, labda niweze kuchangia hili kwa uchache kupitia safari yangu ya afya pamoja na urembo wa mwanamke. Mimi ni mama, ni mke na ni mama watoto wawili, na sasa hivi takriban inakaribia miaka 41. Nimeanza safari hii ya kujitunza kupitia tasnia ya urembo wa afya na mwanamke tangu mwaka 2007. Rasmi kabisa nilianza mwaka 2008, lakini nilikuwa nikiwa nashiriki baadhi ya mazoezi kupitia hizi gym, na gym moja maarufu sana ilikuwa iko Mwenge pale, wanaita home gym, ambayo nilikuwa nikishiriki asubuhi pamoja na jioni. Kitu pekee ambacho nimeweza kujifunza kwenye safari yangu ya afya na urembo wa mwanamke ni namna ya kujipenda. Hii nikiwa na maanisha kwenye upande wa self love. Imenifundisha kwamba ili uweze kujipenda kuna hali fulani kama mwanamke unatakiwa kuwa nayo, na hali hii kwanza ni ya kujishukuru wewe mwenyewe kama mwanamke. Pili ni hali ya mshikamano wa kujiheshimu, kwamba ukijua kujiheshimu utaweza kujitunza, na katika maono chanya utakayokuwa nayo juu yako wewe mwenyewe kama mwanamke. Lakini katika haya maono chanya pia inajihusisha kujihurumia. Wakati unajipenda unatakiwa kujihurumia pia na kuelewa thamani yako wewe kama mwanamke. Katika kitu cha pili ambacho kimenifunza kwenye safari yangu ni ile value ya mwanamke mwenyewe. Kwa maana ya kwamba kujithamini. Ukiweza kujithamini, kama utaweza kujipenda na kujitunza, basi pia utaweza kujithamini. Sasa watu wengi wamekuwa wakiniuliza katika safari yangu hii kwamba muonekano wangu labda na namna ambavyo niko ni vitu viwili tofauti. Kwa maana ya kwamba ninaonekana bado ni binti mdogo, kana kwamba tayari nimeshavuka kwenye usichana, niko kwenye hali ya mwanamke ambayo kwa kunitizama tu huwezi kujua kama labda umri wangu ama kulingana na vitu ambavyo ninavifanya. Na kwenye safari hii pia nimeweza kufahamu baadhi ya vitu fulani. Watu wengi sana wamekuwa wanapata changamoto, especially sisi wanawake, wanapata changamoto kwenye masuala ya afya, mwili, pamoja na hiyo hali ya kujiangalia wao wenyewe. Hawajui wanatakiwa kufanya nini kwenye safari hii ya kujitunza. Unakuta mtu anakwambia mimi labda ni binti mdogo, kwa mfano labda tunasema miaka 25 mpaka miaka 28. Kwa muonekano wake anaonekana ni mdada mkubwa,
lakini kwa umri ni mdogo. Sasa hapendi hiyo hali na anataka kutoka kwenye hiyo hali. Anapokutana na wewe anakwambia, wewe uliwezaje kuwa hivi, au uliwezaje kufanya hivi, au ni uwepesi gani ambao ulikufanya wewe mpaka ukafikia hapa. Kwangu mimi naona kama ni changamoto, siwezi kufikia hayo malengo na natamani kurudi kama nilivyokuwa kipindi fulani. Lakini ukimuuliza lifestyle yake kwanza, yani mfumo wake wa maisha ukoje, unakuta labda tuseme ni wale wadada wa mjini, kwamba anatumia muda mrefu sana usiku kwenye starehe, lakini pia utendaji wake wa kazi hapati muda wa kupumzika. Ukifuatilia labda mlo wake kwa siku ukoje, unakuta kwa mfano kama vile tunavyosema breakfast, watu wengi wanadhani kwamba breakfast ni lazima uandae chai, haswa chapati labda 2, 3, vitumbua 4 uweze kupata huo mlo, wakiamini kwamba hiyo ndio breakfast. Lakini katika mimi kujielimisha, nimekuja kugundua kwamba breakfast ni ile hali ya kwamba utafunga labda usiku mzima, lakini asubuhi kwenye mida labda kuanzia saa 2 mpaka saa 3 you have to break that fast kwa kitu chochote. Unaweza kubreak kwa maji tu, lakini mtu anakuambia mimi siwezi kwa sababu naingia kazini, kutokana na kazi yangu inabidi nipate chai kwanza ili niweze kupata ile stability ya kufanya kazi. Lakini ya mwanzoni nilikuwa nikiamini hivyo, lakini kadri ya siku na siku nilivyokuwa nikiweza kujifunza, nimekuja kuamini kwamba kuna vitu ambavyo asubuhi tunatakiwa kubreak. Ni kama vile nusu swaumu unafunga, ambapo mimi nilikuwa na challenge kwa siku 90 za mwanzo, kwamba nimeonekana labda kilo zangu ziko 75, lakini target nikijiangalia urefu na umri natakiwa kufikia kilo 60. Nifanye nini? Kwa hiyo nikajiwekea safari fupi ya siku 90 kuona kwamba naweza kugain hizo kilo 60. Yani kutoka kwenye 75 kuja kwenye 60. Ni vitu gani ambavyo natakiwa kufanya? Kwa hiyo nikawa natengeneza mfumo wa kupata detox za asubuhi, ambayo kwenye detox yangu ikawa inajumuisha maji ambayo unaweza kutia labda lemon pamoja na mint, kupata ile refresh pindi ninapokunywa, nisipate ile, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinaweza yani vyakula vingi au vinywaji vinaweza kusaidia kupunguza mwili, vyote vinakuwa ni tasteless, ambavyo havina ladha, yani ile ladha ambayo itamfanya mtu ale ajisikie. Kwa mwanzoni inakuwa ngumu, lakini kadri unavyozidi kujizoesha unakuwa unaizoea hiyo hali, kwamba anakuona ni kitu cha kawaida. Ni sawa sana na mtoto mdogo ambaye amezaliwa anaanza kupewa vitu ambavyo havina chumvi wala havina sukari. Naam, lakini kadri anavyozidi kukula ile, kwa sababu tumbo likishashiba hasiti tena njaa, wala haijui hiyo ladha ya chakula ikoje. Lakini kadri anavyozidi kukua, ukianza kumwekea sasa sukari kidogo, chumvi kidogo, anaona kile chakula ni zaidi. Na hapo Nasra, pamoja na vyakula, nimeona moja kati ya vitu ambavyo unafanya ni kufanya mazoezi ukiwa nyumbani. Kwa wengi kuwa na hiyo discipline imekuwa ni changamoto. Unadhani ni mambo gani yanaweza yakasaidia mtu ambaye pengine angependa kufanya mazoezi pia akiwa nyumbani? Okay. Kama nilivyosema pale awali kwamba nilianza kufanya mazoezi gym mwaka 2007 mpaka mwaka 2009. Lakini baada ya 2007 mpaka 2009 nilikuwa nikienda gym, lakini baada ya kuona kwamba nina changamoto mahala napoishi na gym ambazo nashiriki kwenda pana umbali kidogo, na bahati nzuri mimi nilibahatika mwenza ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki sana mazoezi. Okay. Kwa hiyo nikajaribu kumshirikisha kwamba naweza kufanya hizi training zangu nikiwa nyumbani, akaniruhusu. Kwa hiyo nikaanza kununua vitu taratibu, vifaa labda zile dumbbells na kamba na vitu vingine ambavyo vinanisaidia kufanya mazoezi. Na nikaona kwamba safari ya nyumbani kwangu pia ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshazoea kuwa jumuiya na ile kujumuika na Lakini kufanya mazoezi nyumbani kama hauna ari na haujatia nia na haujaamua, kuna ile kwamba asubuhi unaweza kuamka mwili unauma, umechoka, haujisikii kufanya, kama nitafanya kesho. Kabisa. Mimi nilikuwa nina nia na kitu ambacho kiko ndani yangu, napenda. Kwa hiyo haikuniwia ngumu sana, na haiwezi kupita wiki mimi bila kufanya mazoezi. Hata kama nitaskip siku moja, aidha nitafanya kupitia app, lakini pia kuna mazoezi ambayo tayari nimeshakuwa well trained,
ambayo nayafanya pia nyumbani, na hii ilikuwa ni pamoja na yoga, nafanya cardio, nafanya hizi workouts ambazo zinajumuisha labda hii road working, lakini pia nilibahatika kujifunza aerobic na mazoezi mengine ambayo nilijaribu kuingia kidogo ndani, alafu nikaona kwamba hayawezi kunifikisha popote kabisa. Nilijaribu kufanya carrot. Sasa lakini sikuona kama ni kitu ambacho kinaweza kikanisaidia huko mbeleni. Kwa hiyo nikabaki huko kwenye mazoezi ya viungo pamoja na unapofanya mazoezi pia na akili inakuwa iko sawa. Nikaona hata mazoezi ambayo yanaweza kunisaidia mimi kwenye safari yangu. Na mpaka leo nilikuwa nikifanya mazoezi nyumbani. Sawa Nasra, unanisikia? Sawa. Tumesikia mengi kutoka kwako na kiufupi ni kwamba Nasra unavutiwa kuendelea kumsikiliza kwa sababu ana vitu vingi vya kushare, lakini mimi moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza hapo, unavyotengeneza tabia ya kufanya mazoezi kama ulivyouliza, lazima pia ianzie kwenye akili yako, ila pia ujiweke, yani uhakikishe pia unazungukwa na watu ambao wanapenda hivyo, wanakupush. Kwa sababu kwa mfano wewe Hilda, unaweza ukawa wewe unapenda mazoezi, lakini washikaji zako wote sio labda mtu wa mazoezi. Unaweza mkao mmekaa sehemu unamwambia bwana, ndugu zangu muda wa mazoezi huu. Kuna jamaa linakwambia, jamaa lingine linakwambia, unaweza wewe mazoezi yanakusaidia nini bwana? Unaweza ukajitunza vizuri afu ukatoka hapo kagongo na boda boda. Kwa hiyo ni bali tu kukatisha tamaa. Kwa hiyo unakuta wenzako wote wanabaki pale. Sasa uwezi katika mazingira kama hayo, uwezi ukaishinda hiyo hali. Kwa hiyo lazima pia ujichanganye na watu ambao wana kama yako. Kabisa. Lakini pia kitu gani kingine ambacho kinaweza kikamtengenezea mtu? Kuna mtu mwingine anaweza akaanza vizuri kabisa lakini akakosa consistency. Na hasa wengi ambao wanaanza mwezi wa kwanza, tafiti zinaonyesha yani mwezi wa tatu hapo washapoteana. Yaani hapo mwezi wa pili tu wanaweza kama anavyosema, lazima una kitu inaitwa self drive, yani uweze kujipushi mwenyewe na uweze kuweka target. Yeye Nasra hapa alisema kuwa alikuwa na kilo 75, akatamani kufika 60. Sasa unapoacha na amefika na unapotaka sasa unafika 70, 75 ukafika 70, 68, 60 hujafika, ile means afukaacha mazoezi means umejisaliti mwenyewe. Kwa ile lazima uweze uwe na nidhamu binafsi. Kufanya mazoezi sio jambo rahisi. Jambo yani kuamka saa 11 kwenda kukimbia, kwenda gym, kunyanyua kitu ambacho kinakuumiza, unahitaji self drive, yani uwe na nidhamu binafsi sana. Na wengi ndio wanakwama pale. Na mazoezi sio swala tu la hiyo tu. Pia unatakiwa ufanye mazoezi alafu ujifunze kuwa grateful kwa kile ambacho unakipata. Kwa mfano, ukienda fanya mazoezi siku hiyo, umefanya mazoezi kidogo, mpaje push up 2, umeweza, kesho kapiga 5, usiangalie matokeo kwa hizi push up 5 zimenyingizia nini. Angalia kwa siku ya kwanza mwingine akienda gym siku ya kwanza tu amenyanyua mara moja mara mbili, anaenda kujiangalia kwenye kioo pale kama. Sasa hicho kitu kibaya. Lazima uangalie performance, usiangalie matokeo. Matokeo yanakuja baadaye sana. Siku ya kwanza utaanza kujiangalia kama kwenye kioo. Matokeo yanakuja. Kwa shida yetu pia ni kutaka matokeo ya haraka. Matokeo ya haraka ni kitu kibaya. Kwa mfano wewe ilikuchukua muda gani mpaka kuanza kubadilika na kujiona sasa tayari kuna mabadiliko kwenye mwili wangu? Mimi nilikuwa mnene sana. Sasa ile hali kuitwa bonge ilikuwa inanikera. Kumbe umewahi kuitwa bonge? Mimi ni bonge. Asili ni bonge, nikirelax kidogo hapa nafutuka. Mimi ni bonge sana. Sasa mwaka 2017 nikasema nifanye mabadiliko. Nilianzia ndani kama Nasra. Nilianza ndani. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi ndani, nachukua hapo, nachukua huku, nilikuwa najifunza self drive. Na nilikuwa najipush kutokana na ile kuna mazoezi nilikuwa nikifanya nilikuwa siwezi. Baada ya wiki 2 nikaanza kuweza. Nasema tunaenda sehemu. Kwa hiyo nilikuwa naangalia hicho. Nimeenda nikaanza kupata matokeo. So na kufundisha kitu kingine, jifunze kuangalia matokeo madogo. Kama ulikuwa una six pack umepata ka six pack moja, hapo kashikilia. Kama kapili kanakuja. Kwa hiyo inakuwa hivyo, endelee kupush. Kidogo. Yaani usitake matokeo makubwa kwamba kuna watu wanatoka hapa, fanya mazoezi haya. Unafanya mazoezi yake mwezi uone umeacha. No, yule ana miaka 9, 10. Ukiangalia hapa anavyozungumzia madam. Yaani miaka hiyo. Sasa yeye ameanza 2007 lakini mtu anataka kufanya mazoezi miaka 3 apate matokeo. So haijalishi kwamba matokeo yatakuchukua miaka mingi kuipata, lakini unatakiwa ujifunze kuona matokeo vidogo ambavyo hivyo vikupeleka kufanya zaidi. Ukiwa unafanya mazoezi unapaswa kuacha ukipata matokeo au unapaswa kuwa kitu endelevu? Sababu wengine wanaweka tu lengo lake ni kufika hapa, akishafika basi anaacha. So kwanza ukiwa unafanya mazoezi kupata matokeo kutosha, kuacha ngumu. Kwa sababu unakuwa na hofu mbili, hofu ya kuwa kawaida
nafua hofu ya kurudi ulikotoka. Kwa sisi ambao tunajiona tunafanya mazoezi, ukikumbuka ulikotoka, ile hofu huwa inafanya wengi waendelee kufanya mazoezi. So na kwenye kupungua kujenga mwili ni ngumu, lakini ku maintain ni rahisi. So kama ulikuwa unafanya mara 5, ukishafika malengo yako unaweza kuanza kufanya mara 2, mara 3 kwa wiki. It's easy. Sababu tayari pia ushajua formula, ushajua nini chakula. Ushafikia malengo yako, unafuata tu ku maintain. Ni rahisi sana kuliko kwa mtu ambaye mnene au anataka kuongezeka. Au anataka ukifuati sana, uko mbele rahisi sana. Mbele ni rahisi sana. Nasra, wakati tunakamilisha, tunaelekea kumalizia, ni upi ushauri wako kwa mabinti, wasichana ambao wangependa pia kuboresha mionekano yao hasa kupitia mazoezi na vyakula kama ambavyo umekuwa ukifanya? Ndio. Kwamba nini ushauri wako kwa wale ambao wangependa kuboresha mionekano yao? Yaani wawe kama wewe. Kupitia mazoezi na vyakula. Ni namna gani ambavyo tunaweza kuwashauri? Unawashauri nini wa mabinti wawe kama wewe? Okay. Mimi nafikiri kitu pekee ambacho wasichana tunasema hawa sasa, kitu wanachotakiwa kukifanya kwanza, tarudi kule kwenye kujali kwa ujumla, yani afya pamoja na muonekano. Kula hakuna mtu alipataga kusema tuzo ya kula sana, hakuna. Na hakuna pia ambaye yani kwamba ile mtu anakuambia kufa tu acha nile, lakini unaweza usife ukapata maradhi ambayo yanaweza kukuletea shida baadaye na kusumbua watu kabisa. Harakati za kujitafuta maisha. Kwa hiyo kwanza wanatakiwa kurudi pale kwenye hali ya kujipenda, kujithamini na kujijali. Na mazoezi sio lazima kwenda gym. Unaweza kutembea tu, na ndio mazoezi bora mimi naona yanaweza kuwafaa watu wengi sana. Sure. Hata ukisafiri kwenye baadhi ya nchi za watu unakuta watu wengi wanatembea sana kuliko kwenye magari. Kwa hiyo hiki ndio kitu pekee ambacho wasichana, sio wasichana tu, yani wanadamu wote kwa ujumla kabisa. Nasra, tumekupata vizuri sana. Asante sana. Ukishajua kujipenda, kujithamini na ukaweza kuwa na consistency ya kuweza kufanya hayo ambayo yanaweza kusaidia afya yako, basi unaweza kuishi pia muda mrefu zaidi. Shukrani. Kutokana na ya kidunia. Safi. Shukrani sana. Na mimi nimependa sana hiyo. Unajua Nasra ukimwangalia amesema hapa na miaka 41. Lakini unaweza ukamkuta ukamwambia mambo. Miaka 20. Nimeshtuka sana. Nimeshtuka sana. Bali nilipomwona hivi nikajua mbona mwenzetu na watoto wawili ngomea na watoto wawili. Nikataka nimcheki bali kisiniombe namba, lakini sasa ni dada kabisa. Wewe ni mtu wa kumwamkia kabisa. Shikamoo. Hata kuna wengine unaweza kukuta na miaka 30 lakini unaweza kumpa shikamoo. Unamwambia shikamoo. Kweli. Bwana, kwa kumalizia, tumeona ushauri kwa wanawake. Ushauri sasa kwa wanaume. Mimi kwa wanaume wote tufanye mazoezi. Hata usiwe extreme sana, usiwe kama matrainer labda, usiwe kama mimi. Weka tu siku yako Jumatatu, Jumatano, Ijumaa. Hiyo whatever itakavyokuwa lazima nifanye mazoezi. Kama utashindwa kwa attend siku hizo, huo una ile ya kulipiza. Kwa jana sijafanya, kesho na kesho kutwa nitafanya. Hiyo mazoezi na chakula ni kitu cha msingi sana. Kama utakuwa unafanya mazoezi afu unakula vibaya, sio swala tu kupungua unene. Kuna watu ni wembamba lakini wanaumwa magonjwa mengi. Ni kwa sababu ya vyakula vibaya. Kumbuka organs zako zinakuwa unachokula. So kama utakula vibaya, mimi naitaga matakataka, watu wanaelewa ambao walitaka kulisikia. Kama utakula vyakula matakataka, temisi mwili wako unakuwa kama dustbin. Kwa unaanza kuoza kutoka ndani. Watu wasile takataka. Wasile takataka. Nimeona sana unazungumza sana kwenye mtandao. Lakini wengi wanachukulia vibaya, nadhani chakula takataka ni vyakula vya kimaskini. Tembele sio takataka kabisa, takataka. Lakini chips, pizza na matakataka inaozesha mwili. Sure. So unaanza kuoza kutoka ndani, ndio hapo utaanza kuumwa, utafanya hivi, utafanya. So vyakula, mazoezi jambo la msingi. Na tuseme kama naona akina dada wanavyokuangalia unavyoziita chips. Ndio vyakula ambavyo tumevizoea. Nakushukuru sana. Sasa hivi tutaandalia program mimi na ndugu yangu hapa. Nitawaandalia. Eti watu wanasema kama mimi sihitaji mazoezi. Wengi wanadhani ukiwa mwembamba unahitaji mazoezi. Lakini wote tunahitaji mazoezi. Kaka unahitaji kubuild some muscles.
Umri ukienda kidogo inapungua, swali itakuwa mbaya zaidi. Kabisa. Ndugu yangu hapa anahitaji kupiga squat. Ni muhimu. Kwa kina mama ni muhimu sana. Kutanua nyonga, atengeneze na shape nyonga kitu fulani amazing. Ni muhimu sana. Bwana, shukrani sana. Ommy Fitness, lakini tunamshukuru pia Nasra kwa kushiriki nasi kwenye mjadala huu.